tunafanya. Sasa unafanya asubuhi kwa nini? Kwa sababu mwalimu alituambia better late than never. Hapana. Wewe usiwe mtoto mjika namna hivi. Kwa nini Goka? Kuna watoto wengine nimesikia wanasema. Wakiulizwa kwa nini wamechelewa. Na mwalimu. Wanasema you have to dream big. Kwa hivyo analala sana mtoto kubafu. Ati analala sana diwa dream sana. Akuwe mtu mkubwa sana. Kukani ukweli, kwa sababu hata KCPC itatolewa, hakuna hajata nifike class 8. Hapana, nani sasa alikuambia ilitolewa? Inambiwa itatolewa, lakini sinaona fadhali niende high school. Kuna watoto wengine walishikwa kwa shule yetu, wakiwa wanakunywa pombe. Sasa inamaanisha walikuwa high school. Hapana, au walienda to school high. Hiyo ni ukubafu kabisa. Ah, please.